President Ruto is messing our country Kenya, and is so ridiculous wakati anasema eti former President Uhuru Kenyatta alipo mtoka mamlakani eti aliiba 22 billion. Ndiyo maana sahi uchumi ya Kenya imeharibika. Ndiyo maana bei ya unga iko juu. Ndiyo maana bei ya mafuta iko juu. Acha nikuulize wewe bwana Ruto. Wakati wewe uliiba ile pesa ya project ya Kimawarer dam, ile pesa ilikuwa zaidi ya 52 billion. Hiyo time si bado serikali ilikuwa ina run. Wakati ulipa hizo pesa, the government was running kama kawaida. Na hizo pesa, imagine uliiba, silikuwa mingi kuliko hizo yenye Uhuru aliiba juzi, 22 billion. Mbona 22 billion zimepotea, alafu sasa serikali dancing run vizuri kama ile ya kitambo. Na kitambo ndio watu waliiba. Watu waliiba sana hiyo wakati wa Uhuru. Lakini the government was running smoothly. Mbona wewe umeingia mamlakani na watu wajaiba sana? Lakini watu wanateseka Kenya. Acha kucheza na maisha wa Kenya bwana. Do work for Kenyans. Fanya kazi kwa wa Kenya bwana. We need change in Kenya.